So hello guys, welcome to my YouTube channel. Don't forget to like, subscribe and share the video. So let's get to it. Yoni ganjerende, zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam, doma na vitu hugrow. Pesa ndo inafanya mata Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam, doma na vitu hugrow. Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam, doma na vitu hugrow. Pesa ndo inafanya mata Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam, doma na vitu hugrow. Pesa ndo inafanya mata Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam. Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Hit t-shirt me away. Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam, doma na vitu hugrow. Pesa ndo inafanya mata Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam. Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, Kono moja mbele, gine yenderembe. Pile up, yoni ganjerende. Zungusha kiuno alafu wacha iende. Zungusha uyomblena alafu wacha ende. Vijana wana rada mta, tuka kujana kwa show. Promoter na tete mbaya, atikume chrome. Kukinyesha ni god ana kam, doma na vitu hugrow. Pesa ndo inafanya mata mecha na toanga ball. Rapa kwa nani like, that's my son. That pussy ain't mine, just my turn. They say they want me in